And God will make a way where there seems to be no way. He works in ways. Na ninashukuru Mungu ni kwa sababu ya kunipa nafasi na kibali kingine na ili nikaweze kuleta neno la Bwana siku ya leo. Ujumbe ule Mungu ameweka katika moyo wangu, ninataka kuzungumza kuhusu liberation equals to deliverance. Ndio ujumbe ambao ninazungumza siku ya leo, ya kwamba liberation equals to deliverance. Ufunuo matokeo yake mwisho ni kukombolewa. Na neno hili ambalo Mungu ameweza kuweka katika moyo wangu, najua ya kwamba litaweza kuwa la baraka siku ya leo na kwa wasikilizaji wangu katika jina la Yesu. Na tutajifundisha na mtumishi mmoja katika Biblia, na ataweza kutuelekeza na tuone ya kwamba alipopata ufunuo wa maisha yake na akapata kile kinasumbua maisha yake, hapo ndipo aliweza kukombolewa. Na neno lile ambalo ninazungumza siku ya leo, ningetaka unisikilize vizuri, kwa sababu ni neno ambalo litaweza kukusaidia na kukupeleka mahali katika jina la Yesu. Mungu akawa akiweka neno hili katika moyo wangu, ya kwamba katika maisha ambayo tunayaishi, ni vizuri Mkristo kuangalia maisha yake vile anayaishi. Na ukitazama maisha yako uone vile unaishi maisha yako, ni kama kuna mambo ambayo hayakufurahishi, ama ni kuna mambo ambayo hayakupendezi, ama kwa lingine kuna mambo ambayo inakaa ikijirudia katika maisha yako. Unafaa kuambia Mungu akupe ufunuo wa maisha yako na jamii yako na kazi yako, ama in every area of your life. Na ukishajua Mungu akupe revelation ya kile unapitia katika maisha yako, utaweza kukombolewa. Na siku ya leo tutajifundisha na Jabezi katika First Chronicles chapter 4 and verses 9. Na tuone ya kwamba mtumishi huyu wa Mungu, kuna mambo ambayo aliweza kuyangalia katika maisha yake, na hakupitia mambo mazuri katika maisha yake. Na maandiko ikawa ikinisaidia ya kwamba, ukisoma vile maandiko inatuelezea, inapeana historia ya vile Jabezi aliweza kuzaliwa. Na vile Jabezi alizaliwa, tunajua kabisa ukweli, hakuna mtoto anaweza jua vile alizaliwa, kwa maana hakuwangi na ile hekima ya kujua akizaliwa kulikuwa na nini, ama ni mambo magani, ama ni mateso magani yalikuwa wakati alikuwa anazaliwa. Ukiangalia huwa tunasoma historia hii ya Jabezi, nisome alafu ndio nikuelezee. Biblia inasema, that is First Chronicles 4:9. There was a man named Jabezi who was more honorable than any of his brothers. His mother named him Jabez because his birth had been so painful. He was the one who prayed to the God of Israel, "Oh, that you would bless me and expand my territory. Please be with me in all that I do and keep me from all trouble and pain." And God granted his request. Bwana bariki neno hili ambalo ulinituma, ni kwa sababu ya wasikilizaji hawa. Na ninaomba neno hili ukaliweke nguvu, ukaliweke pumzi. Na ndio baba wetu, neno hili vile ulitumana, kwa maana wasema hujawahi tumana neno likakurudia bure. Umetumana neno hili ni kwa sababu ya mtu mahala pale anasikia sauti hii. Ninaomba kwa uwezo wako tufungue masikio yetu ya nje na ya ndani, na ndio tukaweze kuelewa haswa kile Roho ananena na kanisa siku ya leo. Tubariki Bwana kwa jina la Yesu, naomba na kuamini. Amen. So tuone ya kwamba Jabezi, maandiko inasema ni mzee alikuwa anaitwa, sahihi inapeana vya wazamani, alikuwa anaitwa Jabezi. Na ni mzee mwenye alikuwa ameheshimika sana kwa nyumba yao, ama nyumba aliyozaliwa na ndugu zake. Na mama yake akamuita jina Jabezi. Na sababu ya kumupea hili jina Jabezi ni kwa sababu alimzaa na uchungu. Na nilipokuwa ninajaribu kutafakari na kuangalia neno hili,
Jabezi, kwa nini alijua alipewa jina? Kwa sababu alizaliwa na ujumbe. Jabezi alikuja kuangalia maisha yake. Akizaliwa mtoto akizaliwa, anapewa jina na wazazi wake. Ila amepewa hili jina ni kwa sababu ya mashida zile yale wazazi wamepitia. Ama amepewa hili jina ni kwa sababu ya changamoto katika familia. Mtoto huyu ni kwa sababu ni mchanga, ako innocent, huwa haelewi na huwa hajui sababu ya kupewa jina. Na hata akifika kiwango ya kuenda shule, aingie katika nursery, akiulizwa na mwalimu huwa anafurahia sana, anasema ninaitwa fulani wa fulani. Bila kujua maana ya jina lile ambalo alipewa, alipewa jina hili ni kwa sababu gani? Na ninaona kijana Jabezi akazaliwa, akalelewa kama vile huwa tunalea watoto wetu na kama vile tulilelewa. Lakini wakati Jabezi alikuwa mkubwa, akawa mzee na akaingia katika maisha ya kushughulika hapa na pale, akaanza kuona matokeo ya maisha yake sio mazuri. Na ninaona Jabezi maisha yake yalikuwa yamejaa machungu. Maisha yake yalikuwa yamejaa huzuni. Maisha ya Jabezi haikumfurahisha wala haikumpendeza. Ukiangalia maandiko inatuambia mstari wa 10. Jabezi alipotazama maisha yake na kaona si mazuri na kuna vitu ambazo hazienendi vizuri, maandiko inatuambia akaomba Mungu na akaambia Mungu, nibariki naweze kupanua, you expand my territory, mipaka yangu ukaweze kuyapanua. Na tunaona ya kwamba akamwambia kitu cha tatu, na akamuomba Mungu ukaweze kubariki, please be with me in all that I do, chochote nitakachofanya kama Jabezi. Akasihi Mungu akamwambia, ninaomba uwe nami kwa kila kitu nitakachokifanya. Naweza kuniteka na shida na machungu. Ni kwa sababu ya ombi ambalo aliyakilisha mbele za Mwenyezi Mungu. Maandiko inatuambia and God granted him his request. Mungu akasikia maombi yake. Wapendwa na wasikilizaji wangu, jambo na ujumbe ambao ningetaka nikueleze. Wewe mwenyewe usipokaa chini na uangalie maisha yako, na uangalie kile kinasumbua maisha yako, na uchiite mkutano, na ujaribu kujua na kuelewa maisha yangu vile ilivyo, maisha yangu vile inaendelea, mambo ambayo ninayapitia, machungu ambayo ninakutana nayo, challenges ambazo ninakutana nazo siku baada ya siku, zinatokana na nini? Jabezi alipoangalia maisha yake akaona maisha yangu si kawaida na watu wengine. Ninaona Jabezi akiangalia maisha yake na ya wanaume wengine ambao walikuwa katika kijiji hiki. Lakini akaona maisha yake kuna tofauti. Ingawa nimeheshimika katika familia yangu, ingawa ndugu zangu na dada zangu wananiheshimu zaidi, wananitambua kama mwana katika jamii hii, lakini kuna kitu hakiendelei vizuri, kuna mambo haikai vizuri. Na ni kama nikiona, wapendwa, usipojua maisha yako wewe mwenyewe na usipojichunguzia maisha yako na uone maisha yako kama haiendi vizuri, na utake kujua zaidi ya kile kinafanya maisha yako isikai vizuri, hakuna mtu anaweza shughulikia maisha yako ama anaweza kuja kuanza kutafuta utafiti wa kile kinasumbua maisha yako. Jabezi yeye pia alijiangalia. Niambie, mtoto mwenye alizaliwa, kwa sababu mama yake kuna mambo aliyapitia, kuna mateso aliyapitia. Alipobeba mimba ya kijana Jabezi, kumbe akamupea jina Jabezi, na neno hili litamaanisha uchungu. Na kwa sababu alipewa jina ambalo linamaanisha uchungu, uchungu na shida na mateso ikaandamana na kijana huyu tangia siku alipozaliwa mpaka wakati alikuwa kijana mkubwa. Lakini wakati alikuwa kijana mkubwa, akajua mama yangu alifanya kazi yake. Siwezi nikajua
inasimama na inaendelea na inapenya. Lakini mimi nikianzia biashara yangu, siku mbili siku tatu ninarudi zero. Nikianzia jambo lingine, badala ya kuendelea linaniletea machozi. Kila kitu cha benzi alikuwa anafanya, matokeo yake yalikuwa machozi na machungu. Lakini nashukuru Mungu wa mbinguni, kwa maana kanisa la Mungu, haijalishi ulizaliwa katika jamii gani, haijalishi ulizaliwa katika ukoo gani, haijalishi ulizaliwa katika sizoni gani, lakini ukikaa chini siku ya leo, ningetaka ukaweza kujiita mkutano na ujaribu kuangalia maisha yako. Ukiona kuna vitu ambazo hazikufurahishi, uone kuna vitu zinaleta machozi katika maisha yako, uone kuna vitu zinaleta aibu katika maisha yako, uone maisha yako vile unatembea, the more unaendelea kukua, the more unaendelea kuongezea miaka, the more machozi nakaribia katika nyumba yako, the more uchungu nakaribia katika nyumba yako. Mkristo mwenye anachichua anafaa kusimama na kuanza kutafuta sababu ya shida ambayo ninapitia, sababu ya mateso inayojirudia, sababu ya machozi ninayolia, sababu ya machungu ambayo yamenisingia, na unaendea Mungu wa mbinguni, unamulilia, unamwambia Jehova, nilizaliwa nikaitwa shida, nilizaliwa nikaitwa machozi, nilizaliwa nikawekewa mipaka. Inaweza kuwa ninaongea na wewe ambaye wakati ulizaliwa, ulizaliwa katika season ambayo vijana wa kwenu walikuwa wanawekewa mipaka, wamama wa kwenu walikuwa wamewekewa mipaka, ukawekewa mipaka na wakatangaza katika mchanga, hata huyu hata faulu, hata huyu hata endelea, ndugu huyu hata endelea. Lakini siku ya leo nimekuja kukuambia, revelation equals to deliverance. The more you know revelation, na kile kinakusumbua hapo ndipo ukombozi wako uko. In the mighty name of our Lord Jesus. Chapenzi alipochua revelation ya maisha yake, ukombozi ukapatikana. Ndugu yangu na dada yangu, wakati utachua kile kinakusumbua, hapo ndipo utakuwa mama ambaye amekombolewa, hapo ndipo utakuwa kijana ambaye amekombolewa, hapo ndipo utakuwa mzee ambaye amekombolewa. Kanisa, Mungu akawa kinisaidia, wacheni wokovu wetu usikuwe ni kuokoka jina na kuenda kanisa kila Jumapili na kusema mimi ni wa dini fulani, na kusema mimi ni wa kanisa fulani. Unataka kuniambia Jabezi hakuwa na mchungaji? Alikuwa na mchungaji, alikuwa na kanisa, alikuwa anaitanishwa nalo, alikuwa na mahali ambapo alikuwa na abudu. Lakini alipotazama maisha yake, kila wakati ni machozi, kila wakati ni kilio katika maisha yake. Wapendwa wasikilizaji wangu, tuna Mungu mbinguni anayesikia maombi, aliyesikia maombi ya Jabezi, huyo pia nimekuja kukupea habari yake. Muendee siku ya leo na umwambie kile kinakusumbua, ambie Mungu nataka kujua, achilia revelation ya maisha yako. Ukiona watoto wako wanataabika, unaomba leo unarudi kesho. Ukiona biashara yako haisongi, unaomba leo unaomba kesho. Jaribu kutafuta revelation ya kile kinafanya biashara haiendelei, ya kile kinafanya watoto wanalipia mateso, na hapo ndipo utapata ukombozi wako katika jina la Yesu. Ukiangalia Jabezi, maandiko inatuambia akaomba maombi manne, akabia Mungu blessing, kumaanisha Jabezi baraka na yeye zilikuwa vitu vili tofauti. Alikuwa anasikia watu huwa wanabarikiwa, aibiki baraka kwa Jabezi ilikuwa ni historia, lakini katika maisha yake hapo amebarikiwa. Akajua siri ni kumuomba Mungu wa Israeli. Wapendwa, siri ni kumuomba Mungu. Number one, uchu.
alijua kile kinakusumbua. Jabezi kitu ya kwanza, alijua kumbe machozi yangu, kumbe kutaabika kwangu, kumbe kusumbukana kwangu ni vile nilizaliwa. Ni mama yangu alipitia mateso. Akaniita Jabezi. Shida hili ni machungu. Ninakula machungu. Jabezi alikuwa analala machungu. Anatembea machungu. Wapendwa, wakati ulizaliwa, utakuja katika dunia hii. Ulizaliwa sizo ni gani? Jina la Bwana lipewe sifa. I remember there is a time nilikuwa nimeshia maisha nikidogo. Nikawa nimepitia rejection for many years. Kila mahali nikienda nilikuwa na rejection. Na nilipotazama ninakuwa rejected mpaka na ndugu zangu na dada zangu. Nilianza kutafuta sababu ya hii rejection ni nini. Nimeomba, nimeopewa na watumishi wa Mungu. Lakini kila nikienda mahali hakuna fedha. Hakuna, ni rejection tu inanifuata. Nilipoenda kukaa kwa dada yangu, na unajua mtu anajuanga mahali watu wengine watu wanaweza nite, lakini dada wa tumbo moja anaweza nikupatia wakati wengine wameniachia. Nilipoenda akanicheck, akanitupia maguo nje. Kukimbia kwa kazini yangu akanitupia maguo nje. I remember nilikaa chini, nikaanza kutafuta kiini na shida ya nichecho limetoka wapi. Finally nikakuja kujua. Na ni vitu zingine wazazi wanafanyanga bila wao kujua na kuelewa. Shida na machungu ambayo itafuata mtoto ambaye atazaliwa. Nikizaliwa my father alitaka mtoto kijana. Mtoto msichana kaikia ambaye ni mimi. Lakini tuwajua ni anajua ya kwamba alikuwa anataka kijana zaliwe katika familia. Kwa sababu baba mzazi ambaye amenizaa, yeye alitaka kijana msichana amekuja. Rejection nitaanzia siku ya kwanza nilipozaliwa. Na wapendwa, kila roho ambayo huingia kwa watoto wachanga haijulikanagi mpaka yule mtoto atakuwa mkubwa. Watu wengine wanapitia mateso, lakini ni kwa sababu ya mahali walitoka. Nilipotafuta na nikachunga, revelation ikaleta deliverance to my life in Jesus name. Kanisa na wasikilizaji wangu, ulizaliwa wakati gani? Inaweza kuwa wewe ni ule mwenye tuyuma, kuna language inatumikana na kumbe inaleta rejection kwa watoto wa Mungu. Inaweza kuwa wewe ni mtoto mwenye mama yako alishika mimba kibahati mbaya. So you can imagine, wewe ulikuja tu hii dunia kibahati mbaya. Kumaanisha katika maisha yako tu inakuanga na bahati mbaya. Kwa sababu mama hakuwa anatarajia shike mimba. Hakuwa anataka mtoto. Ni wazee wangapi tumesikia wamerijeti watoto? Anaambia mke wake machoni ya kwamba mimba ambao umebeba mimi sitaki mtoto. Mtu kama huyo asipojitua kikuwa mkubwa, aanze kuangalia maisha yake vile inatendeka. Aanze kuangalia maisha yake vile inakaa. Wapendwa, hauwezi ukapata ukombozi. Jabezi alipata ukombozi ni kwa sababu ya kujua revelation ya kile kilikuwa kinamsumbua. Revelation brethren equals to deliverance. Ukitaka deliverance katika maisha yako, ukitaka deliverance katika toa, katika jamii, katika kazi, tafuta kile kinasumbua maisha yako katika jina la Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ndio unaangalia ukiona waganga kabla hajaanga mtu. Wale huenda huko. Hawezi ukaingia kwa nyumba ya mganga na kuambia tu umeingia. Shida yako ni hii. Anataka kukutafutia historia. Na tiachue kile kinakukuta. Wapendwa, sisi wenyewe, wacheni kuanzia siku ya leo. Tazama maisha yako. Tazama jamii yako na uanze kujua ni nini ambayo inasumbua maisha yangu. Jabezi akaambia Mungu, help me in my work. Yani alikuwa anajaribu kuambia Mungu aweze kumubariki na I expand my territory, his territory. Kumaanisha mipaka ya Jabezi ilikuwa, alikuwa amewekewa mipaka katika baraka zake. Ukiangalia ombi hili analiomba akisema ya kwamba
kulikuwa na mipaka ni kuendelea. Jabedi naona ni yule mzee aliyokuwa mipaka. Huenda hangepata fedha zaidi ya 5000. Mipaka ilikuwa imewekwa. Ni kwa sababu ya machungu na yale yanapita. Na akaambia Mungu, "Expand my territory." Na Mungu ni mwaminifu atakusikia. Wapendwa, inaweza kuwa wewe uliwekewa mipaka katika maisha yako. Ya kwamba katika jamii na kizazi ni umetoka, kuna laini ilichoa na wakasema ya kwamba vijana wote wa hii boma hawezi wakapita hapa. The moment unatembea ukienda kukaribia mpaka uliowepo, shetani anaachilia magonjwa katika hiyo familia, inakurudisha hatua 5 nyuma. Unapoendelea kukaribia, shetani analeta furugu, analeta shida, analeta matatizo, kwa sababu mipaka katika maisha yako. Na ninahitaji Mungu anionekanie. Akamwambia Mungu jambo la 3. Ya kwamba, "Please be with me in all that I do." Kumbuka Joseph when you read Genesis 39 verse 23. Joseph yale yote yalipitia. Na akapitia machungu na mengi na mazito. Mstari huu unatuonyesha ya kwamba, kwa sababu Mungu alikuwa na Joseph, alimbariki chochote Joseph alifanya katika maisha yake kilifanikiwa. Jabezi akaona maisha yake hapa. Kila kitu nikifanya haina fedha, haibariki. Na akamsii Mungu, chochote ninachofanya kibariki. Wakristo, inafaa sisi ambao tunajua Mungu wa ukweli, ambaye ni Mungu wa Isaka, Ibrahimu, Yakobo, chochote ambacho unafanya kinafaa kubariki, kinafaa kunawiri. Maandiko imetupia assurance ya kwamba chochote ambacho kinafaa kizae mara 30, kikitoka 30 kizae mara 60, kikitoka 60 kizae mara 100 katika jina la Yesu. Akahamia kaenda Nairobi, na shukuru Mungu huwa anatufuata mpaka leo. Alinipea testimony jana na akafanya nisikie ujumbe wenye Mungu alikuwa ameweka ndani yangu, umepata nguvu. Na akawa kiniambia siku ya jana, alikuwa ameniambia juzi, "Nimuombe kwa sababu anaona biashara yake haiendi vizuri. Kuna vitu anaziuza na wakati anaweka kwa mitandao wakiweka na wenzake." Alipoweka smara ya kwanza, alikuwa akinielezea within 1 week alikuwa amepata faida ya pesa. Zemo anaendelea akaniambia mendia akianzia kazi kabla haijaenda sana inaisha anaanza tena. Hatukuongea sana Ijumaa nikamwambia, na kwa maana umenipigia wakati tunaanza maombi yetu ya kuomba na kusema, tuingie kwa maombi na tuombe Mungu tujue sababu
shida ambayo inanisumbua. Na hajui utume wenye Mungu ameweka ndani yake. Nikamuuliza ni shida gani? Akanipea testimony akaniambia kuna siku ulifundisha kuhusu kutoa 10%. Na I was faithful kila wakati na kila siku. Na akanipea siku moja walikuwa wameenda kazi mahali, wakalipwa shilingi 2000. Alipolipwa 2000 alikuwa faithful kabisa. Pesa zile zake zikapotea. Zikaanguka. Akaambia Mungu kwa sababu mimi najua kuaminika kukutolea zaidi ni vizuri. Na itaweza kwa maana. Hata kama hii 2000 imepotea, nitatafuta 200 nitolee ile pesa nilipotea na nitolee. Akatuma pia alikuwa ananielezea hata siku hiyo. Akaona kiniambia ya kwamba kile kilifanyika mahali walikuwa wameenda kazi. Wakapata fedha. Wakapigiwa simu wakaambiwa ya kwamba wanafaa warudi kwa sababu kuna sherehe inafanyika. Na wamehesabiwa, yani wamechukuliwa kama guest waende kwa ile sherehe. Kumbe ni kwa sababu ya faithfulness yake, pesa zimepotea. Sijasikia imani na wewe imani ina hiyo. Na niliambia hakunuhudika. Hata hakuuliza Mungu, nimekuwa nikitoa tithe faithfully, halafu pesa zangu zipotee. Na unaniambia ya kwamba bla bla bla. Nikitoa utazuilia utafanya, hakuongea. Yeye alitoa na bado akaendelea. Kumbe pesa zake kuna mahali ziliaguka, kijana mmoja kati yao. Na akaona ni yeye ameangusha. Na zilikuwa zimekanyangwa na watu na watu. Kulikuwa wakati wa mvua. Because aliniambia ukimepewa hizo pesa zilikuwa zimejaa matope. Huyu kijana akamwekea. Alipomwekea kurudi tukati the short, yani tukati the story short. Aliporudi alikuwa ananielezea ya kwamba alikuwa anaambiwa na huyu kijana, niliona pesa hizi na nikasikia kabisa siwezi tu. Kwa sababu msichana alitoa, akaniambia wakati nimeanza maombi siku ya leo, Mungu ameniambia biashara yangu kutoendelea, kutosimama, because aliniambia niko na deni. Hebu shwari. Niko na deni sijui fulize. Niko na deni sijui wapi. Akaniambia nimejua shida yako. Shida ni mimi niko nayo. Because the last time nilitoa time, siwezi kukupa. I cannot give. Na nikamwambia vile umepata revelation ya maisha yako, hiyo equals to the leader. Sasa wewe umekomolea. The only thing you are supposed to do ni kuendelea kutoa your time. Nikamwambia shukuru Mungu kwa sababu umepata. Sababu na kiini cha biashara yako kutosimama na kutoendelea. That's why kanisa linakuambia, jaribu kukaa chini kuangalia maisha yako. In every area katika maisha, ujiulize, Mungu mwenye ninaomba ni Mungu wa nini? Na wewe nawaambia Mungu ya kwamba ninakutafuta. Ni nini naweza fanya maisha yangu inaenda vile inavyoenda? Jamani, hivyo ndivyo alivyofanya. Maandiko inasema ya mwisho akaambia Mungu ya kwamba and keep me from all trouble and pain. Akamwambia Mungu na uniweke mbali na mashida na machungu. Lakini kwa sababu Jabezi alitangulia kutaka kujua kile kinasumbua maisha, maandiko inasema Mungu akasikia maombi yake na akamuonekania. Kanisa na watu wa Mungu, nimekuja kukuambia revelation equals to the leader. Wakati utakaa chini ujue kile kinasumbua maisha yako, ujue kile kinasumbua jamii yako, ujue kile kinasumbua watoto wako, ujue kile kinasumbua mume wako, mke wako. Wapendwa kanisa, hapo ndipo utapata ukombozi katika jina la Yesu. Wacheni tusiokoke tu, tuje kanisani. Salvation si jina. Tuliambia Mungu tulipookoka, vuta jina langu katika kitabu cha uzima. Andika katika kitabu cha uzima. Akafanya hivyo. Unipokuja kanisani, ni wewe utembee hatua kwa nyingine. Ukitaka kujua hii inaniletea hii. Ninaonanga watu ambao wanakula vyakula aina fulani bila maharibikia. Wanajuana within a short time. Anasema nikikula sukuma huwa inani.
kwa maana hautapitia ile line katika ile ndio. Nataka niulize kwa sababu naongea kuhusu revelation iko studio. How do I receive the revelation? Unaweza kuuliza ile revelation. Revelation hii nitaipokea kwa njia gani? Kwa sababu revelation ni Mungu mwenyewe huipea. Hata wewe mwenyewe kujua kile kinakusumbua. Hautaijua katika mwili na nyama. Inahitaji Mungu akufunulie. Kuna vitu zingine zimetoka katika jamii zenye tumetoka. Katika familia. Na uenda umetoka katika familia wazazi hata walikuwa maguka na babu. Ama wengine ni familia ziko na siri, hawezi wakafunulia wewe. Yule ambaye atakufunulia ni Mungu mwenyewe. Kwa sababu anakupenda, revelation huwa zinaachiliwa from above. Na Mungu anapanga chini. Anakuambia maisha yako unateseka ni kwa sababu ya hii. Kila kinakusumbua ni hii. Kila kinakusumbua ni hii. Hiyo ndio inakuanga uzuri wa Mungu mwenye tunao. Number one, how to receive revelation. Become childlike. Humility of heart help qualify a person to hear. Kuna wakati mtoto ukiangalia mtoto, anakuanga na humility ingine, mtoto anakuanga tayari kusikia. Kwa wazazi na wakubwa ambao wanawaongeza. Wakati wewe mwenye una become childlike. Wakati uko in the kingdom of God, una qualify kusikia kutoka kwa Mungu. Mungu anataka mtu ambaye ako na roho ya mtoto. Mtu mwenye ako tayari kusikia. Ninaonanga watoto ambao tunawachunga, ukiita katoto kadogo. Sijui kama umewahi experience sahihi kuwa na katoto pale kwa geti. Na haukajui ukafanyia kucha. Katoto kanakujanga pia. Jaribu ufanye the same. Uambie mtu mzima kuja. Nakuuliza nini? Wewe ni nani? Before ni maswali zaidi. Na kama atakuja, atakuja kama ametoa macho mengine. Wapendwa, wakati unakuwa shauri, unasikianga kutoka kwa Mungu. Number two, obey what you know. The willingness to obey attracts revelation. Wapendwa, learn to obey what you know. Kile kimesumbua kanisa, hatuombee what we know. Unajua kudanganya ni vibaya na unadanganya. That is disobedient. You cannot receive revelation from above. Obey what you know. Unajua Mungu anakuambia njia hii ni mbaya, na bado unaisisi kupitia njia ambayo amekukataza. Kanisa, tumekaa katika kizazi na season ambayo disobedient imeinuka kwa njia kubwa sana kwa watu. We don't obey. Na ndio nasoma katika maandiko, kuna mahali mwanafunzi mmoja aliuliza Yesu swali. Yesu alimjibu akamwambia, unajua kile unafanya. Si ati Wakristo hatujuaji, tunajuana. The only challenge we have, hatuombe kile tunajua. Hadi imagine unajua ile kuko problem maandiko inasiamini kuambia ya kwamba, nipeane mfano na uongo. Ya kwamba kuna vitu saba ni chukizo kwa Mungu. Na uongo ni kitu ambao Mungu anachukia. Na you alone you can afford kushika si. Na level ya salvation uko. Na unatengeneza uongo inakaa ukweli kabisa. Na unasema ya kwamba ni kujitetea. Ni wapi umesoma kwa maandiko wa Kristo wanajitetea? Na uongo. Na Mungu anasema uongo ni chukizo mbele zake. Kumaanisha wakati umedanganya, wewe mbele ya Mungu wewe ni chukizo. Mungu kesho uende umuombe na wewe ndio ulidanganya leo, unakuwa chukizo mbele zake. Jina la Bwana lipewe sifa. Unajua usherati ni mbaya. Na kabisa si ati haujui. Na one thing nimekuja kuona na sisi Christians. Wapendwa, vitu vyenye tunajua ni vibaya, hizo ndizo tunazifanya. Learn to obey what you know. Ukijua hii kitu ni mbaya Wakristo hawafanyagi, hapana fanya. Ukijua kuna nyumba zenye Mkristo aingiaji, hapana ingia. Wakristo tunafika kiwango ambapo kuna siku nilikuwa naambia mtu mpaka tunawekelea shetani. Kuna wakati mwingine nilisikia mtu anawekelea shetani mpaka nikaambia shetani nimekuhurumia.
lakini wewe huwai enda hivyo. How comes wewe uende kwa pa na ukuje kuambia pasta niombe? Nilijaribiwa nikakunywa, nilikuwa nimeenda kukunywa soda huko nikisikia news, alafu tena upatwe na majaribu kwa ndani ya pasta na ukuje kusema ya kwamba nikujaribiwa wewe na shetani. Nani alijaribu mwingine? Vitu zingine tunaenda kujaribu shetani badala shetani atujaribu. Wacheni tuombe watu wino. Wakati unafungulia simu yako unachua kuona pornography is wrong. Kwa nini unafinya simu na simu haina mikono? Mikono yako, kidole yako ndio inafinya. Inaenda, inaenda na unajua tu ile laini unaingia. Na mwisho wake unakuja kuinulia Mungu mikono. Je, Bwana ninakuja tu nichukue tu vile nilivyo. Na hao ni watizo wenye wanazoea kuambia kwa watu, enda unipeleke mbele za Mungu. Yaani hata unataka wewe uwe mbele ya Mungu, Mungu akuwe nyuma yako. Kwa sababu unataka kuombea what you know. Ukitaka ku receive revelation from above, learn to obey what you know from today in Jesus name. Number 3, learn the biblical art of meditation. Tusome Psalms 77 and verse 6. Learn the biblical art of meditation. Zaburi kwa haraka 77 aya yake ya 6. Maandiko inasema, I spent the night. Sikia vizuri vile Daudi anasema. I spent the night in deep thought. I meditated and this is what I asked myself. Ya kwamba Daudi anatuonyesha ya kwamba anasema usiku wake alispend, alitumia usiku wake na mawazo deep, mawazo mengi. Ni nani amewahi tumia usiku wake na mawazo mengi mejaa ndani yake? Si ya biashara, si ya vile utaoa, si ya vile utaolewa, si ya vile utapanua biashara. Do you know what Kristo most of the time mawazo yetu inakuwa na deep thought, thought deep. Serious in content. Yaani mawazo yako imejaa. Na kile kinafanya ichae ni mambo tu ya hii dunia. How many Christians amewahi chaa mawazo yake usiku haupati usingizi? Ni kwa sababu ya Mungu. Akasema I meditate and this is what I asked myself. Uende usome hapo chini kile alikuwa anajiuliza. Daudi usiku wake alikuwa analala lakini mawazo yake imejaa. Akimeditate kuhusu the kingdom of God. Jameni na wasikilizaji wenzangu, mawazo yako ni nini imejaza? Wakati unaenda kulala ni nini imejaa? Wengine tunajaza mawazo yetu na vitu zenye hata zitusaidi. Ya kwamba unaweza jaza mawazo yako, ni piane mfano na msichana uliona, unasukuliwa na urembo wa msichana the whole night. Hiyo ndio inakusukua. Unasukuliwa na nguo uliona na mama mwingine, ama uliona kwa duka ingine na unataka uvae wa mama wengine wa kuona. That unaweza tumia the whole night. Uwe na deep thought ni kwa sababu ya vitu vya hapa. Wapendwa, learn the biblical art of meditation. Wacheni tuwe watu wa kumeditate about the Bible, about the kingdom of God. Na hiyo ndio ilisaidia Daudi, ina attract revelation. Kwa maana wakati unakuwa na that meditation, hiyo ndio inaleta revelation. Number 4, live in faith. Living by faith in my present assignment makes me lay before more. Wakati unakaa na imani na unatembea na imani, inakusaidia kila assignment yenye Mungu ameachilia katika maisha yako. Inakufanya wewe uwe tayari kwa mambo mengi day after day. Wapendwa, wacheni tuwe wa Kristo wa imani. Tutembee imani, tukae imani, tukule imani. Number 5, acquiring an understanding heart. Ndio wewe uweze kupokea revelation,
revelation of God. Number six, nikienda kumalizia. Give God your night. Ati umpatie Mungu usiku wako, utampatiaje? Song of Solomon 5:2. Akasema, I sleep, but my heart is awake. Song of Solomon alikuwa anasema ya kwamba nimelala lakini moyo wangu umeamka. Wakristo hatufai kulalanga fomo fomo. Na ndio huwa mimi smile yangu maisha na pia Christians. Usiku hapana kula ugali ya kilo 2 peke yake. Usiku Mkristo mwenye nataka kureceive revelation. Kwa maana kuna maandiko nataka tusome na wewe. Uone Mungu anaachiliana revelation na understanding knowledge hizo zote usiku wakati tumelala. Lazima ukujifundishe vile huo. Na ndio naona Mzungu alikuja kutuletea masomo lakini kumbe ni Biblia. Akasema ya kwamba in the morning eat like a king. Lunch time you eat like a queen. Jioni alikuwa anajaribu kuelezea unafaa ukule tu matunda na tu. Tu fruit tu na mboga mboga. Yeye alikuwa anaangalia hii afya ndio usinene pesa. Mchana asubuhi asubuhi ndio unafaa kukula vizuri. Na lunch kiasi. Jioni hapana. Hebu niambie Mkristo ukalie kilo moja ya ugali. Na sukuma ya shilingi 50 ukule yote. Na ndio naona ya kwamba wengine wetu unalalanga usingizi yenye ukilala saa 3 unajisikia asubuhi kesho. Hata alamu inaweza lia ukiwa hapo mjini. Ni Wakristo wangapi ambao huwa wakilala usiku wamelala lakini mioyo yao imefunguka. Unafaa umelala lakini moyo wako uko awake. Mimi natiwa nende to receive anything from above. Ya kwamba malaika hata akitembea kwa hiyo nyumba unachua. Shetani hata akitembea katika hiyo area una say something is wrong something. Can you imagine wapendwa wa Kristo tulale kiwango mpaka mchawi anakuja katika marango yako. Anaweka matawa, anaweka vituko na furugu. Wanakuja mpaka wanaachilia mabitambara zingine na haukusikia, haukuwa na energy. Mkristo si mtu wa kulala usingizi mingi. Unahitaji wapie Mungu from today. Wacha niwe ninalala lakini roho yangu iwe imeamka. God loves to visit us in the night and give us instruction that we will have hard time to sit in the job that we get to see. Hali kusome kitabu cha Job. Uone Mungu huwa anaachilia vitu hivi. Si mchana. Mchana ni kwa sababu uniambia ya kwamba uko pale unauza unaoa. Nitamwambia customer hapa bei ni 5, bei ni 10, bei ni 20. Hata hayo nipata nafasi ya kujitegemea. Sinaweza kwa wakati tumelala. Maandiko inasema katika Job 33:16. At night when people are asleep, wakati watu wamelala, God speaks in prison vision. Wakati watu wamelala, Mungu anaongeaga kwa prison vision. Ndio huwa anatuzungumzia. He makes them listen to what he says, and they are frightened at his word. Wapendwa, kama kuna wakati Mungu anaachilia ndani, ni wakati wote. Sijui kama umewahi sikia mtu akikwambia ya kwamba na ni kama usiku Mungu alinielea. Sijui kama ni Mungu alinielea na mshetani. Hata hajui. Wapendwa, inaweza kuwa direction ya maisha yako. Mungu alikuja usiku gani na akakuletea kwa hiyo. Na kwa hiyo. Lakini ni kwa sababu ya kulala mwili na mawazo na fikira nene. Unaishi kustrago na kustabilisha kwa Mungu. May I need it thank God by the grace of God. Mambo mingi ambayo huenda ilikuwa katika jamii na ukoo. Mungu analivina usiku. Na watu wengi wale ambao huwa wanalala na mioyo yao imefunguka. Utasikia
na ni yule mwenye unajua kwa hivi. Unamwambia na kama Jonathan ndiye. Hauwezi kupata mtu kwa barabara umwambie wewe simama hapo. Nilikuwa nakuambia niko na siri kitu inasumbua maisha yako na jamii yako. Tigani hauwezi. Huwa una make sure yule mwenye atajua siri zako na zako ni yule ambaye ni the same to our God. Wale watu ambao wanaachilia siri katika maisha yako ni marafiki zako. Maandiko inatuambia 15:15 ya kwamba that is John 15 and verses 15. I do not call you servant any longer because servants do not know what their master is doing. Instead, I call you friends because I have taught you everything I have heard from my Father. Unasikia venye Yesu anajielezea. Hawaiti wanafunzi hawa servant any long. Hata waita. Kuna wakati angewaita servant. Lakini hawaiti tena. Kwa sababu servant do not know what their master is doing. Niambie ni servant mgani ama ni mwajiri wa mgani mwenye anajuanga mwajiri wake kile anafanya. Yesu aliwaambia. Akawaambia instead, I call you friends. Ninawaita marafiki zangu. Because I have told you everything I have heard from the Father. Ninawaita marafiki. Kwa sababu, chochote ambacho ninasikia kutoka kwa Baba, ninawaelezea. Ukitaka chochote kiko katika moyo wa Mungu, Jehova aanze kukufunulia. Zijua wapendwa katika mambo hayo masaba itakusaidia utaweza kupokea revelation from above in the mighty name of our Lord Jesus. Wapendwa, revelation equals to deliverance. Unataka maisha yako ikombolewe, unataka siku ya leo jamii yako ikombolewe, unataka watoto wako wakombolewe, unataka huduma yako ikombolewe. Katika jina la Yesu, Jabezi aliomba, wamama hawa wana
uheshimiwe katika jina la Yesu. Ninatangaza maisha yako ikombolewe. Anza kupokea ufunuo kuanzia siku ya leo. Ninaachilia revelation ya ajabu katika maisha yako. Kuanzia leo utajua kile kinakula maisha yako. Kuanzia leo utajua kile kinakula jamii yako. Kuanzia leo utajua kile kinakula kazi yako. Kuanzia leo utajua kile kinakula watoto wako. Kile kinakula jamii yenu. Receive that revelation. Receive, receive, receive it. In the mighty name of our Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit of God. I bless your name, I worship you, and I adore you. In the name of our Lord. Ubarikiwe na utukuzwe, kwa sababu wewe ni mwema. Nabariki msikilizaji wangu, na nena baraka Bwana. Tumeingia mwezi wa nane. Huu ni mwaka wa kupokea revelation from above. Katika jina la Yesu. Ikiwa ni Jumapili ya kwanza ya mwezi wa nane, ninatangaza katika season hii na katika mwezi hii na miezi na miaka inayokuja, watu wako wanapokea ufunuo katika jina la Yesu. Wengi wao wamefungwa macho, wamefungwa masikio. Hiyo shetani hataki wajue kile kinawasumbua ndio wasikombolewe. Nimekuja kuwafungua, nimekuja kuwafungua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uhimidiwe ya mafango kikarabusha na babata kwa jina la Yesu. Nataka nimalizie kuomba na wewe ambaye haujapokea Yesu. Rudia ombi hili nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, nimekuja kwako, nimetubu dhambi na makosa, nisamehe, nitakaze. Futa jina langu katika kitabu cha kuzimu, liandike upya katika kitabu cha uzima. Nimeokoka siku ya leo, nitakufuata, nitakutumikia siku zote za maisha yangu. Nimeokoka kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Nimeokoka na kuamini. Bwana, naombea wale ambao Bwana wamekupokea siku ya leo. Bwana, achilie ufunuo katika maisha yao, wape kibali na wape uwezo. Naomba Bwana ukaweze kuwaonekania kwa jina lako, naomba na kuamini. Amen. Naomba Mungu wa amani awabariki. Shalom, shalom. And God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see.